Sofia huyu alikuwa ni msichana ambaye alihamia kutoka shule nyingine akahamia shule yetu. Kipindi hicho tupo darasa la 6. Na yeye alikuja akawa anasoma darasa la 5. Alikuwa ni mtu wa Tanga, alikuwa ni Msambaa ambaye akatokea kuteka sana moyo wangu kutokana na jinsi alivyo. Na kikubwa zaidi ambacho nilichovutiwa sana kutoka kwake ni kutokana na lafudhi yake alivyokuwa anaongea. Mungu si Asumani. Tukaanzisha mahusiano marefu, mahusiano yaliyodumu kwa kipindi kirefu mpaka namaliza darasa la 7 nilikuwa bado nipo naye katika uhusiano. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ananisikiliza sana. Alikuwa ni mwanamke ambaye nilipanga malengo ama nilipanga naye vitu vingi vya kufanya. Lakini mambo yalibadilika zaidi baada ya mimi kumaliza darasa la 7 na ikabidi nihame ule mji ambao nilikuwa nakaa mwanzoni. Huwezi amini yani. Siku hiyo wakati tunahama, tupo ndani ya gari, machozi yalikuwa yananitoka kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba tumaini langu la kipekee sasa nalipoteza, kwa sababu kama unavyojua mahusiano ya mbali yanayodumu ni yale ya Umoja wa Mataifa peke yake, lakini sio mahusiano ya kimapenzi. Kweli nikahama kutoka mji ambao tulikuwa tunakaa na kina Sofia, nikahamia katika mji mwingine. Nilikaa kwa kipindi kirefu sana kama cha miaka 2. Nikabahatika kutoka tena hapo na kwenda kumtembelea Sofia kwenye ule mji wa mwanzo ambao nilikuwa naishi. Lakini cha ajabu, Sofia akawa naye tayari ameshanisahau. Nilijaribu kumkumbushia vitu vingi sana ambavyo tulishawahi kushare pamoja huko nyuma, jinsi ambavyo tulivyokuwa tunapendana. Lakini Sofia alikuwa kashasahau kila kitu. Na akaniambia kwamba yale mapenzi yalikuwa ni mapenzi ya shule tu, hahusiani kabisa na uhalisia wa maisha ya mtaani kwa namna yoyote ile. Hapo sasa ndio maumivu ya mapenzi yakazidi kutawala katika moyo wangu, kwa sababu kumbuka, huyu ni msichana wa pili ambaye nilitokea kumpenda na nikamtengeneza ili aje kuwa wangu, lakini mwisho wa siku akaniacha pasipo hata na kutegemea. Ilichukua muda mrefu sana kumsahau Sofia, na nilijaribu mbinu nyingi ili niweze kuwasiliana naye, lakini mara zote hakuna kilichowezekana. Mwishoni mwa miaka hivi karibuni nikaja kusikia taarifa za kuhuzunisha sana. Nikaja kusikia kwamba Sofia kwa sasa ameolewa, lakini mtu ambaye aliyemuoa ni mtu ambaye pia sikumzania kabisa. Babake alikuwa ana wake 4, kwa sababu babake ni wale aina maustadhi au mashehe wenye imani na dini nyingi. Na babake Sofia alikuwa na rafiki yake, lakini baada ya kuyumba kiuchumi, rafiki yake babake na Sofia akamwambia, ili nikusaidie nikurudishe katika hali nzuri ya kimaisha, unipe binti yako nimoe. Hivyo kwa sasa Sofia ameolewa na rafiki wa baba yake. Sofia ameolewa na mtu ambaye ana umri sawa na baba yake.